Habari, karibu Carrot's Kitchen, na leo nataka kuwaletea recipe nyingine jinsi ya kutengeneza mkate mlaini sana. Na kama ni mgeni, subscribe, na kama ni mwenyeji basi like video hii na ubofye kengele kila ninapoweka uwe wa kwanza kuangalia. Huo ni unga wangu gram 250 na nitaweka sukari vijiko viwili pamoja na chumvi kidogo kwa sababu mkate unapenda sukari pamoja na chumvi. Na baada ya hapo nitachukua mchapio na nitachanganya vizuri sana. Nitahakikisha nimechanganya vizuri, na baada ya kuchanganya nitaweka hamira, na baada ya kuweka hamira nitakoroga tena. Hakikisha umechanganya hamira yako na unga vizuri. Na baada ya hapo nitachukua yai, na yai sio lazima lakini yai katika mkate unafanya mkate wako uchambuke. Na hayo ni maziwa ambayo nimechanganya na maji ambayo ni ya vuguvugu, na nitaendelea kuchanganya mchanganyiko wangu, na baada ya hapo nitatumia mkono na nitaanza kuchanganya mchanganyiko wangu mpaka pale ambapo utachanganyika vizuri, huku nikiongeza maziwa ambayo nimeyachanganya na maji. Na kama utatumia maziwa matupu basi ni sawa. Kanda mchanganyiko wako mpaka pale utapoona umekuwa mlaini. Na kama mnavyoona sijatia mafuta, sijaweka mafuta kwa sababu nina sababu zangu. Nitaweka mwishoni, tena sitatumia mafuta. Na unga ukifika kama hivyo basi nitachukua bata na nitapaka. Kama huna bata basi tumia mafuta, na kama utakuwa na samli basi pia ni sawa. Endelea kuchanganya mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Na ukisha kanda kama hivyo basi utaweka donge lako, na pia utachukua mafuta na utatia juu, utapaka kidogo na utafunika donge lako na kuliacha dakika 30 au lisaa lizima mpaka liumuke. Na baada ya hapo kama mnavyoona donge letu limeumuka vizuri, nitalitoa hewa. Na baada ya kulitoa hewa kama hivyo unavyoona, nitaweka chini na nitasukuma vizuri ili ishikane vizuri. Na baada ya kushikana vizuri kama hivyo unavyoona, nitachukua msukumio na nitasukuma muundo wa chapati kubwa. Na hii itasaidia rofu yako kutoka vizuri ikiwa kama hivyo, na utakunja kama hivyo ili itokee shepu nzuri ya mkate ambayo inaeleweka. Na utafunga kabisa hapo ili inapoiva isifunguke. Na pima size ya tini unaotumia, na mimi natumia tini ya mkate kama hiyo. Na baada ya hapo nitaeka na nitaacha tena iumuke kwa muda wa dakika 10. Na baada ya muda nitasawazisha ili nipate shepu nzuri. Na kama mnavyoona nimepata shepu nzuri, nitaifunika tena na kuacha iumuke kama dakika 10 ama 5. Na zoezi hili la kuumusha mara ya pili inasaidia pia hamira yako kupoa. Kama mnavyoona mkate wangu umepanda vizuri. Nitachukua ute wa yai nitapaka juu. Kama hauna ute wa yai basi jaribu kutumia maziwa ama maji, lakini maji yanafanya iwe ngumu. Kama hauna ute wa yai basi tumia maziwa kupaka hapo juu, na hiyo inakusaidia mkate wako kupiga rangi vizuri. Beki kwa muda wa dakika 30. Kama mnavyoona mkate wangu umeiva vizuri na ni mlaini sana. Basi nitauacha upoe na kisha nitautoa. Kama mnavyoona umetoka vizuri na ni mlaini sana sana. Na baada ya hapo nitakata ndani na tuone jinsi ambavyo umetokea. Na kama mnavyoona nitachukua kisu na nitakata tuone. Na unaona kabisa yani ukikata slices zinakatika vizuri, hazisumbui kabisa. Yani huna haja ya kununua mkate dukani. Ni mkate ambao unajua vitu ulivyotumia, na ni mkate ambao ukila unakuwa na amani. Basi kama mnavyoona ndani umechambuka vizuri sana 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 sana. Basi hilo ndo lilikuwa pishi letu la leo katika kurasa za Carrot's Kitchen. Niwaage na kusema bye.